Historia nzito sana ya Marekani, Irani na Saudi Arabia, pamoja na vita baridi ya Mashariki ya Kati, huwezi kuamini chimbuko lake, kwa sababu historia hii inatisha sana. Katika nchi za Mashariki ya Kati kumekuwa na migogoro isiyoisha iliyoleta matatizo makubwa kwenye nchi za ukanda huo, ikiwemo nchi ya Syria, Iraki, Yemen pamoja na Libya. Kwa hivi sasa kuna vita tatu ambazo mpaka sasa zinaendelea, ambazo ni Syria, Iraki pamoja na Yemen. Huku nchi kubwa zikiingilia kati vita hizi na kusaidia vikundi pinzani. Kuna vikundi kadhaa vya kigaidi ambavyo vinapatikana kwenye vita hizo, na vikundi hivyo ni kama ICC, Hezbollah pamoja na Al-Qaeda. Kumekuwa kukiendelea vita miaka na miaka bila kuwa na mafanikio ya kumaliza vita hivyo. Licha ya mataifa makubwa kujihusisha, ila kuna nchi mbili ambazo huwezi kuzikosa kuhusika kuchochea vita hizo, na nchi hizo ni maasimu wawili wakubwa sana, Saudi Arabia pamoja na Irani. Irani na Saudi Arabia imekuwa ni wapinzani wakubwa sana, na nchi hizi mbili zimekuwa kama mafuta ya kuchochea vita ya huko Middle East. Irani na Saudi Arabia wamekuwa na vita kubwa ya muda mrefu, lakini vita hii imekuwa sio direct, imekuwa wakipambana kwa kusaidia wapinzani wa mahasimu wake. Kwa hiyo ukienda kwenye vita ya Iraki utawakuta Irani pamoja na Saudi Arabia. Ukienda kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe huko Syria utawakuta Irani pamoja na Saudi Arabia pia. Lakini ukienda uko Yemen kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe pia utakutana na Irani pamoja na Saudi Arabia. Mara nyingi Irani na Saudi Arabia hulazimika kuingia katikati ya vita hizi kwa sababu mbili tu, sababu ya usalama wa nchi zao au maslahi yao huko Mashariki ya Kati. Vita ya Saudi Arabia na Irani ni kama ilivyokuwa vita ya Marekani pamoja na Soviet Union, ilikuwa inaitwa Cold Wars au Proxy War, yani vita visivyokuwa vya moja kwa moja. Wanakuwa wanapigana kwa kusaidiana na wapinzani wa adui yake. Tofauti na Marekani na Soviet Union, Saudi Arabia na Irani wanapigana kwa sababu ya kudhibiti Mashariki ya Kati. Ili kuweza kuelewa chanzo cha ugomvi wa Saudi Arabia na Irani, inabidi kurudi nyuma kabisa kwenye chimbuko la kila nchi. Ukienda miaka ya 1900, Arabian Peninsula ilikuwa ipo chini ya utawala wa Ottoman Empire mpaka mwaka 1920. Baada ya vita ya kwanza ya dunia, empire hiyo iliweza kuvunjika. Makundi kadhaa yalipigana kwa ajili ya kushikilia utawala huo tena, lakini kikundi kimoja kilichoitwa Al Saud kiliweza kufanikiwa kutawala sehemu kubwa ya Arabian Peninsula, na mwaka 1932 taifa la Saudi Arabia lilitengenezwa baada ya kikundi cha Al Saud kushika maeneo makubwa ya sehemu ya Ottoman Empire. Na miaka miwili baadaye, yani mwaka 1938, oili ilipatikana huko Saudi Arabia na kupata mafanikio makubwa, na kufanikiwa kujenga miundombinu ikiwemo barabara na miundombinu mingine, na kufanikiwa pia kuunda mahusiano kati ya nchi hiyo ya Saudi Arabia pamoja na Marekani. Kwa upande wa mashariki mwa Persian Gulf iliibuka taifa lingine ambalo lilikuwa na wakati mgumu sana. Taifa hilo lilifahamika kama Irani, na nchi hii ilikuwa na mafuta pamoja na Waislamu wengi pia. Lakini toka miaka ya 1941 nchi hii ilikuwa imeshavamiwa mara mbili na Russia pamoja na Waingereza. Yani Russia walishaivamia mara mbili na Waingereza walishaivamia mara mbili kwa ajili ya kutaka kuchukua mafuta katika nchi hiyo, ambayo nayo pia ilikuwa imevumbua mafuta katika nchi yake. Ili kuweza kupata uhuru wao, ilibidi waweze kuiomba Marekani kwa ajili ya kusaidia kuweza kujikomboa kisiasa, na moja ya shujaa wa vita ya ukombozi ni Wahan Basquehill, mwalimu wa Kimarekani aliyejiunga na mapinduzi, lakini bahati mbaya ni kwamba aliweza kufariki kwenye vita hiyo, na kuna sanamu yake kwenye makumbusho ya huko Tabriz. Huko Tabriz kuna makumbusho ya sanamu yake huyu mwalimu ambaye aliweza kufariki katika vita hiyo. Ukitaka kuona sanamu hiyo, ukienda Tabriz huko kaskazini magharibi mwa Irani, utaweza kuona sanamu ya Marekani huyo. Lakini shujaa mwingine wa Kimarekani alikuwa ni Morgan Shuster. Yeye alikuwa na elimu ya uhasibu, ambaye aliombwa na Wairani kutoka kwenye serikali ya Marekani kwa ajili ya kuwasaidia kwenye masuala ya mahesabu. Kwa hiyo Marekani walikuwa na uhusiano mzuri na Irani kwa kipindi kifupi, kipindi cha karne ya 20 mwanzoni. Mahusiano ya Marekani pamoja na Irani yalikuwa mazuri sana. Baada ya kufanikiwa kupata uhuru wao, Mohammad Mosaddegh alifanikiwa kuchukua nafasi ya waziri mkuu kwa kuchaguliwa na watu. Lakini hali hiyo ilibadilika baada ya Mohammad Mosaddegh kutaka kuchukua visima vya mafuta vilivyokuwa chini ya Waingereza. Kumbuka Waingereza waliowavamia Irani na kuwatawala na kufanikiwa kuwekeza kwenye mafuta. Kwa hiyo kipindi hiki walikuwa bado wanaendelea kuchimba mafuta, na Mosaddegh akaona huu ni muda sahihi wa Waingereza kutoka kwenye visima vyao, na Waingereza pia wakaona bado muda wa kutoka kwenye visima hivyo haujafika. Waingereza waliamua kufanya nini? Wakaamua kwenda kukaa pamoja na Wamarekani kwa ajili ya kumaliza utata huo, na suluhisho likawa ni kumuondoa madarakani Mosaddegh na kuweka kiongozi ambaye ataendana na matakwa yao. Na mwaka 1953 Marekani na Uingereza waliweza kuwaorganize kudeta na kuweza kuwasaidia kwa ajili ya kufanya mapinduzi na kufanikiwa kumpindua Mosaddegh madarakani pamoja na wafuasi wake waliokuwepo kwenye jeshi la Irani. Kikundi kilichokuwa kinaitwa kudeta au ku kilikuwa kinapata nguvu kutoka Marekani, na kilikuwa kinaunga mkono ufalme wa Irani ulioitwa Shah, na mfalme wa kipindi hicho aliitwa Mohammed Reza Pahlavi, ambaye kipindi hicho alikuwa ni kijana mdogo aliyekuwa na nguvu kidogo. Lakini baada ya kuungwa mkono na kudeta, aliendelea kupata nguvu zaidi chini ya msaada wa Marekani, lakini pia aliweza kutengeneza jeshi kubwa pamoja na kuvunja haki za binadamu. Alikataa pia kuruhusu utawala wa kidemokrasia kama ulivyokuwepo mwanzo, huku wananchi wake wakiishi maisha yaliokuwa na tamaduni za Kimarekani. Marekani waliweza kusapoti utawala wa Shah. Kumbuka ni kwamba chimbuko la maeneo haya, yani Ottoman Empire, ulikuwa ni utawala wa kifalme. Kwa hiyo baada ya empire hiyo kuvunjika, Saudi Arabia walivyotengeneza taifa lao, walianzisha utawala wa kifalme. Na kipindi ambacho Irani pia walipokuwa wamefanikiwa kusimamisha taifa lao, pia nao walisimamisha utawala wakifalme. Mpaka hapa Marekani walichokifanya ni kumpindua waziri mkuu na kuhamisha nguvu katika utawala uliokuwepo wa kifalme, na yule mfalme ndiye alipewa nguvu kubwa, kwa sababu mwanzoni mfalme huyo hakuwa na nguvu kubwa sana. Kwa hiyo Marekani waliweza kusapoti utawala wa kifalme wa Shah kwenye vita dhidi ya komunism miaka ya 70, na Shah aliungana na pamoja na viongozi wengine ambao walikuwa wanauza mafuta na kupandisha bei mara 3, na kufanya Shah pamoja na serikali yake kuwa tajiri sana. Kupandisha huko kwa bei mara 3 zaidi kuliwakandamiza sana wananchi wa Irani kwa kipindi hicho. Japo wananchi walilalamika kwa ukandamizaji huo, lakini Marekani waliendelea kusapoti utawala wa Shah ambaye ndiye alikuwa mfalme wa Irani kipindi hicho. Katika utawala huo wa Shah, utawala ambao ulikuwa ndio unaongoza huko Irani, kwa upande wa Marekani, Marekani ilikuwa inaongozwa na rais aliyekuwa anafahamika kama Jimmy Carter, aliyekuwa anapigania uhuru wa haki za binadamu. Licha ya kupata habari za ukandamizaji wa Shah, lakini pia Jimmy Carter aliweza kwenda huko Irani na kumtembelea Shah na kuweza kusema kwamba Irani ni sehemu salama yenye amani ambayo inafuata demokrasia. Kwa hiyo mwaka mmoja baadaye, mwaka 1979, uzalendo uliwashinda raia wa Irani na kuamua kuingia barabarani na kufanya maandamano makubwa, maandamano ambayo yaliweza kufanikiwa kumtoa Shah madarakani. Wananchi kwa kupitia maandamano ya amani nchi zima walifanikiwa kufanya mapinduzi na walibadilisha utawala wa kifalme na kuweka utawala wa jamhuri ya Kiislamu. Yani waliweka nguvu zote chini ya kiongozi mmoja wa kidini. Kiongozi huyo alifahamika kama Khomeini. Maandamano ya mapinduzi yalisimamisha huduma za kijamii kwa muda wa miezi miwili, lakini mpaka kipindi hiki Marekani walikuwa upande wa Shah, mpaka Marekani wakamtuma general wake kwa ajili ya kwenda kukabiliana na waandamanaji wale. Na mwezi wa pili mwaka 1979, kambi za wanajeshi zilizidiwa nguvu na kuwa chini ya waandamanaji hawa. Baada ya Shah kukimbia uhamishoni, aliyechukua madaraka ya uongozi wa nchi hiyo ya Irani alikuwa ni kiongozi wa maandamano hayo aliyefahamika kama Ayatollah Khomeini. Huyu alikuwa ni kiongozi wa dini ambaye alikuwa uhamishoni kwa zaidi ya miaka 16. Ayatollah Khomeini alikuwa ni alama ya mapinduzi, maana alikuwa anataka utawala wa Shah upinduliwe na kuwe na serikali ya jamhuri ya Kiislamu. Na baada ya Khomeini kurudi Irani kutoka uhamishoni, alipokelewa na mamilioni ya watu baada ya Marekani kuona kwa hivi sasa wako katika wakati mgumu sana. Walianza mazungumzo na serikali iliyoingia madarakani. Wakati wakiwa kwenye mazungumzo hayo, kikundi cha wapiganaji walivamia ubalozi wa Marekani na kuwateka wa Marekani 52, wakizani utekaji huo utachukua siku kadhaa, lakini utekaji huo ulichukua zaidi ya siku 144. Khomeini hakuweza kufanya chochote kuhusu utekaji huo, na mateka hao walifanyiwa interrogation miezi na miezi. Sababu kubwa ni kwamba walihisi kwamba Marekani wanaweza kupindua serikali yao kama ilivyokuwa kwa Mosaddegh. Kipindi hicho rais wa Marekani alikuwa anaitwa President Carter. Wairani walimchukia sana huyu President Carter na waliweza kuwapa kutowaachia mateka hao mpaka rais Ronald Reagan alipoingia ikulu kwa siku ya kwanza, na hii ilipelekea President Carter kushindwa uchaguzi wa muhula wa pili. Sababu kubwa ilikuwa ni kwa sababu ya kuingilia ishu hiyo ya Irani. Toka kipindi hiki Irani na Marekani wamekuwa na migongano ya mara kwa mara. Kwa upande wa Saudi Arabia, uongozi huu ulioingia kwa Irani, huu uongozi wa Khomeini ulileta hofu kubwa sana juu ya kiongozi aliyehamasisha maandamano hayo ya kupindua utawala wa kifalme. Walihisi kwamba huenda kiongozi huyo angeweza kuhamasisha pia wananchi wa Saudi Arabia kupindua uongozi wa kifalme ulioko huko Saudi Arabia, kwa sababu Khomeini alikuwa anapinga utawala wa kifalme na kutaka utawala wa dini. Mpaka sasa hivi Saudi Arabia wamekuwa wakidai kwamba wao ndio viongozi wa dunia ya Kiislamu, kwa sababu sehemu takatifu ya Mecca na Medina zipo makao makuu ya Saudi Arabia. Lakini pia Irani wanadai kwamba mapinduzi ya kidini walioyafanya kipindi hichi yanafanya wawe ndio viongozi kwenye dunia ya Kiislamu. Mpaka hivi leo wanaendelea kugombea ni nani kiongozi wa dunia ya Kiislamu. Lakini Saudi Arabia na Irani wote wananchi wake asilimia kubwa ni Waislamu. Ila Saudi Arabia ni Wasuni na Irani ni Washiha. Watu wanaamini kwamba utengano wao huu wa Kisuni na Kishia ulikuwa na changamoto. Hapana, walikuwa wanaelewana vizuri kabisa na wala haikuwa chanzo cha vita kabisa. Hofu ya Saudi Arabia ilianza kuwa dhahiri baada ya Irani kuanza kusaidia vikundi vya Kiislamu, hasa vikundi vya Kishia, kwa ajili ya kupindua serikali zilizokuwa madarakani kwa zumuni tu la kuweka utawala wa kidini kama kwenye nchi yao. Walianza kusapoti makundi ya Kiislamu kwa Iraki, Afghanistan pamoja na Saudi Arabia. Kitendo hiki kilifanya Saudi Arabia kuongeza nguvu mara mbili kwa ajili ya mapambano dhidi ya Irani. Walitengeneza muungano na Marekani na kuunda GCC, Gulf Corporation Council. Kumbuka mwaka 1982 Irani walijiunga na Lebanon kupiga vikosi vya Marekani, na Marekani waliweza kuungana na Saddam Hussein wa Iraki kwa ajili ya kumpiga Irani. Saddam Hussein aliamini kwamba angeweza kusimamisha utawala wa Irani uliokuwa chini ya utawala wa kiongozi wa kidini Ayatollah Khomeini. Na vita hiyo ilikuwa kubwa sana, iliyohusisha mabomu ya kemikali. Na baada ya Gaddafi kuonekana kushindwa, Saudi Arabia waliingilia kati na kumsaidia Saddam Hussein kutengeneza ukuta ambao uliweza kuwazuia Irani na kushindwa kupenya mipaka ya Iraki. Saudi Arabia waliisaidia Iraki kupigana mpaka mwaka 1980. Mpaka muda huo watu zaidi ya milioni walikufa, na Irani walimtupia lawama Saudi Arabia. Tukienda mbele mpaka mwaka 2003, Marekani waliweza kuingia madarakani na kumpindua Saddam Hussein. Sio Saudi Arabia wala Irani walitaka hii kutokea, lakini tatizo liliibuka baada ya Wamarekani kutaka kuweka mbadala wa Saddam Hussein. Tayari nchi nzima ilikuwa na militia group, na kila grupu liliona kuna uwezekano wa kutawala nchi hiyo ya Iraki. Saudi Arabia walisapoti Wasuni militia, na Irani walianza kusapoti Washiha militia. Kunapotokea kikundi kikataka kupindua serikali kwa malengo ya kuiweka serikali ya kidini, Saudi Arabia hutetea upande wa serikali kwa kuhofia ushindi wa kikundi hicho unaweza kuwainspire wananchi wake na kupindua utawala wao wa kifalme. Wakati Irani wamekuwa wakisapoti makundi haya ili kufanya mapinduzi ya kidini. Mfano Tunisia, Saudi Arabia walikuwa upande wa serikali na Irani walikuwa upande wa mapinduzi. Bahrain pia, Saudi Arabia walikuwa upande wa serikali na Irani walikuwa upande wa waandamanaji wa Kishiha. Lakini pia Yemen, wakati Irani wanasaidia serikali, Irani walikuwa upande wa Rebo au wanaitwa Houthi Rebo. Lakini pia huko Yemen, Libya, Morocco, Lebanon, kote Irani pamoja na Saudi Arabia walikuwepo pia wakiendeleza mapambano yao. Kwa Syria kulikuwa kinyume kidogo. Huko Syria Irani walitetea serikali ya Bashir Assad, huku wakipeleka majeshi yao yakisaidiana na Hezbollah kupigana dhidi ya kundi la Kisuni linalosaidiwa na Saudi Arabia. Ni kipi kilichotokea huko Iraki? Vita dhidi ya Marekani, Irani pamoja na Saudi Arabia walishiriki vipi, na nini kilitokea baada ya Wamarekani kutaka kumweka mrithi wa Saddam Hussein? Qasim Suleimani ni nani na alitokea wapi, na alifanya kitu gani kilichofanya Wamarekani kufikia hatua ya kumuua, na Irani wamefikia wapi mpaka hivi sasa? Na kama wakianza vita na Marekani, ni nani ataibuka mshindi na nguvu zao zikoje? Ni nchi gani zimejitangaza kumsaidia Irani mpaka hivi sasa? Usikose kufuatilia video inayofuata. Nimeona niweze kuishia hapa ili nisiweze kukuchosha sana. Habari ndio kwanza imenoga sana. Mimi ni Tricod Skills na hii ni Tricod Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii.